Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Python programming language, na leo tutakwenda kuangalia kwa nini tunasema list ni mutable. Kama unakumbuka video ya kwanza kabisa tulipokuwa tunaanza hii mada ya list, tuliweza kusema kuwa list ni mutable. Sasa hii inamaanisha kwamba unaweza kubadilisha zile element, vile vipengele vilivyomo ndani ya ile list yako. Na vipi unaweza kubadilisha? Unaweza kutumia ile indexing ambayo tumejifunza katika video zilizopita ili kuweza kuhamisha sasa thamani mojawapo ya hiyo elementi yako na kuweka thamani nyingine ambayo unahitaji kuiweka. Yaani unaondoa value fulani, unaweka value ambayo unahitaji kuiweka ndani ya listi yako. So moja kwa moja wacha tuweze kuoneshana hapa, tutengeneze file nyingine hapa ambayo tuiite mutable, okay? .py. So mfano tupo na list yetu numbers, jina la list yetu sawa na elementi zetu kadhaa hizi ambao ni 1, 2, 3, 4, 5. So list yetu ina element hizi hapa ambazo ni 1, 2, 3, 4, 5 kwa kucount. Lakini kwa kutumia index hii inakuwa 0, hii inakuwa 1, hii inakuwa 2, hii inakuwa 3, hii inakuwa 4. So hapa mfano tukiprint sasa hivi print numbers, angalia tutakachokipata. So na print hapa, umeona output ambayo imetoka list yetu ambayo imehifadhiwa katika hii numbers. So acha tuweze kuongeza hapa hiki ambacho tunakiongelea leo. Tunaposema list ni mutable tayari tunaelewa kwa sababu ina uwezo wa kubadilika. Sasa kwa mfano twende tukabadilishe hapa, badala ya kuwa 1 tuondoe tuingize value nyingine instead ya 1. Okay? So hapa tutavuta jina la list yetu numbers ambayo tunakwenda kubadilisha value fulani ama element fulani katika hii list yetu kwa kupitia index yake. Kumbuka hivyo. So mimi nahitaji kubadilisha namba hii iondoke 1 na niweke namba ninayohitaji hapa katika list yangu hii ya numbers. Kufanya hivyo, hii index yake ni 0. Okay? So utaweka hapo numbers 0 index yake sawa na 100. Okay? Sasa kinachokwenda kutokea hapa, hii yenye index ya 0, hii 1 hapa itakwenda kuondolewa na itaingizwa hii 100. Wacha niweze kuprint hapa numbers. Okay, sasa hivi sasa tukiweza kurani tena hii programu yetu, unaona kilichotokea. Hii ni print ya kwanza huku juu kabla hatujabadilisha, lakini hii ni print ya pili output ambayo tumebadilisha tayari, tumeweka 100 kwenye index ya 0 ambayo ni hii 1. So hapa kwenye 1 imefutwa 1 ikawekwa 100. Okay, so hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuchange value fulani ama element fulani ndani ya list yako, na ndio maana tukasema list ni mutable kwa sababu tuple huwezi kubadilisha baada ya kuiandika, tutakuja kuona huko mbele, lakini list unaweza kuchange zile value zako ama element zako baada ya kuweza kutengeneza list yako na ukabadilisha pale ambapo unahitaji. Sasa achilia mfano huu, wacha tuweze kuangalia mfano mwingine hapa, na mfano huu mwingine tutaenda kutumia loop kuweza kujaza list yetu. Kwanza tutatengeneza list ambayo ina element fulani kadhaa, halafu tutaenda kuingiza sasa value moja katika hizo element zetu. So tutaanza kwa kuweza kuandika numbers, jina la list yetu ambayo itakuwa ni sawa. Tunaanza na 0 times 5. Okay? Nadhani tunakumbuka hii alama ya star hapa inaenda kufanya nini. Tumetoka kujifunza katika video iliyopita tu hapo nyuma. Kinachokwenda kutokea hapa, tukizidisha listi na integer value, basi ile listi yetu kilichomo mule ndani, hizi elementi zetu zinakuwa zina repeat mara kadhaa, mara ya ile value uliyoiweka hapa ya kuzidishwa nayo. So hapa kitakachoenda kutokea tukiprint, yatatoka 0 5, yani elementi 5 zile katika listi yetu. Mfano acha tu print kwanza kabla ya kuandika katika hii loop yetu. So print numbers run. Umeona kilichoenda kutokea, 0 zimejirudia mara 5 idadi ya hii namba tulioweka hapa.
Sasa wacha twende tukajaze katika hiyo listi yetu ambayo mwanzo inaanza haina value yoyote, just ina space tu zile. Mfano hapa ni sawa kama tumetengeneza vyumba vitano ambavyo vimehifadhi value 0. Let's say hakuna value, vyumba vitupu vitano. Ndio kama hichi ambacho tumekifanyia hapa. Sasa twende tukatumia loop kuingiza value katika kila hii element ama kila chumba. So acha tuweze kufuta kwanza hii print. Na kisha tuanze kwa kudeclare index variable. So sawa na 0. Okay, tunakwenda kuitumia katika condition yetu kwenye loop yetu hiyo index. So keyword yetu ya while tutatumia while loop ambayo while index ni lesser than length. Nadhani unakumbuka hii function ya length tumeshajifunza huko katika video zilizopita. So numbers, kitu ambacho inakwenda kufanya, nadhani sote tunakumbuka, inaenda kutupatia size ya ile loop yetu, zile element zilizomo ndani. So hapa itakwenda kuangalia, je, hii index ambayo huku inaanza kama ni 0 kiingia hapa itakuwa ni 0, ni ndogo ya length. Length ni ile value size ya ile list yetu hiyo kujuu ambayo ni numbers. Okay, nakumbuka huku tulipata mazero haya yapo matano, maana yake tunapata 5 hapa, ndio size ya hii list yetu ya numbers. Kwa hiyo 0 ni ndogo ya 5. Kwa mara ya kwanza italeta jibu la true, itaingia ndani loop yetu humu na kufanya kazi kile kitu ambacho kimo humu ndani. Na humu tutaweka numbers. Tutaanza na kuweka ile index ya mwanzo ambayo itaingia value ya kwanza, ambayo hapo kwa mara ya kwanza itakuwa ni 0. So itakuwa ni sawa na let's say 99. Okay, tutakufahamisha the way ambavyo inafanya kazi hii loop hapa. Index plus sawa na 1, ili tusije tukapata infinite loop. Loop yetu mwisho wa siku ifikie mwisho. Then nje kabisa ya loop tutaweka print ambayo itaenda kudisplay list yetu ya numbers. So acha tuweze kuangalia hii loop inavyofanya kazi. Tumeweza kudeclare variable ya index tukaipa 0 kwa sababu tunahitaji kwenda kutumia ndio iwe kama checking point yetu katika condition yetu. So tumeweka while loop yetu, tumeanza index ni ndogo ya length numbers. Ni kweli index ni ndogo kwa sababu imeingia kama ni 0. Okay, na hii tunapata jibu la 5 kwa sababu hii numbers ni listi ambayo ina element 5, kubwa wake size yake 5. So itaingia ndani. Kiingia ndani hapa, hii numbers kumbuka ni hii list yetu huku. Na hapa tumeingiza index. Instead ya kuweka kama hivi, tukaweka mfano index ya 0, tumeweka hii variable ya index. Na kumbuka hii variable ya index kwa mara ya kwanza imehifadhi 0. Kwa hiyo hapa ni sawa na kuwepo index 0 ambao tumeweka sawa na 99. Tumetoka kujifunza sasa hivi katika video hii jinsi ya kuchange, kuona kama list yetu ni mutable, tukaweza kubadilisha value iliyokuwa kwenye list. Kwa hiyo sasa katika index ya 0 itaenda kuwekwa 99. Baada ya hapo itashuka hapa, index itakuwa plus na 1. Kwa hiyo haitokuwa 0 tena. Ikirudi tena katika loop yetu kuja kucheki itakuwa ni 1. Sasa 1 ni ndogo ya 5 ambayo ni ile size ya list yetu. Ni kweli 1 ni ndogo, itaingia tena. Sasa hivi hapa katika index kumbuka imeingia as a 1. Kwa hiyo hii itakuwa ni index ya 1. Ya 0 tayari tumeshaiweka 99, sasa hivi tunaenda kwenye index ya 1. Nao tunaiweka 99. Itakwenda hivyo hivyo mpaka itafika hapa itakuwa 4. Itaangalia je 4 ni ndogo ya 5, ni kweli. Kwa hiyo itaingia ndani, itakuja itafika 5. Je 5 ni ndogo ya 5? Sio kweli, ni sawa. Itaterminate hapo, na yale maziro ambayo yalidisplay huku kwa kuzidisha na 5 tukapata element 5, maziro 5, sasa hivi yatakuwa yote yanachukua 99. Nadhani ukifanya na wewe huku katika editor yako utaweza kuona vizuri hiki kitu ambacho tumekifanya hapa. So tukaweka alafu print tupate kuona output itakavyotoka ya list yetu ya numbers kwa sasa. So acha tuweze kurun hapa, na kama unavyoona imetoka 99 list yetu. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutengeneza loop na then baadaye ukaweza kujaza ndani ya ile loop yako kuingiza value tofauti. Kwa hiyo katika programu yako unaweza kuandaa list yako ambayo itakuwa ina value kadhaa ambazo zimehifadhi ma 00. Unategemea hizo sehemu ambazo
za listi yako, elementi zako zitakuja kuchukua data kutoka kwa user zile ambazo yeye ataingiza. Na ndio mfano ambao nitakuja kukufahamisha katika video inayofuata, full program ambayo itakuwa inaenda kuchukua value na kuweza kuingiza katika listi yetu. So very simple kama hivi, jaribu kufanya mazoezi huko. Kuna sehemu kama utakwama, basi unaweza kuniambia katika sehemu ya comment, tukaweza kufahamishana na kusaidiana. Sina la ziada katika video hii. Endelea kufuatilia YouTube channel yangu, like na share na wengine nao wapate kuja kujifunza. Usipitwe na video ambayo itafuata, tutakuja kuoneshana mfano mfupi wa hiki ambacho tumejifunza hapa katika video hii. Asante.